Na huko yakijiri mtazamaji, makadirio ya bajeti ya kaunti ya Mombasa ya kipindi cha matumizi ya mwaka 2023 hadi 2024 yatamwangazia zaidi mwananchi wa kaunti ya Mombasa. Kulingana na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Somad Nasir, bajeti hiyo itafadhili miradi iliyopewa kipaumbele na mwananchi wa Mombasa, ukiwemo mradi maalum wa vijana Mombasa ambao utazinduliwa. Miradi mingine itakayofaidi ni ile ya Mombasa yangu, ajira kwa vijana katika shughuli za maendeleo, utoaji mkopo kwa kina mama, pamoja na bima ya afya kwa wazee ambayo ilianzishwa. Gavana Nasir aliyadokeza hayo katika eneo bunge la Changamwe wakati wa kupeana hundi za ufadhili wa elimu za kima cha shilingi milioni 63.7 kwa wanafunzi katika wadi 30 za kaunti ya Mombasa. Ni bajeti ambayo itakuwa ni bajeti ya watu. Bajeti ambayo itakuwa ni yenye kujali mambo ya maslahi ya watu wake. Bajeti ya safari hii, yale ambayo yameweza kupatiwa kipao ni kuwalisha watoto wetu wa shule, kuweza kupeana fedha kwa vikundi ya kina mama, wazee na wale ambao kwamba ni wengine. Bajeti ya safari hii ni bajeti ya kuangalia mambo ya NHIF, kuangalia health, afya ya watu wetu. Bajeti ya safari hii ni kuangalia njia hawa vijana wetu ambao hawana ajira. Kitambo ya Abdul Somad Sharif Nasir kwenda mbio kuhakikisha ya kuwa viwanda vimefunguliwa, hamna hamna tutawaeka katika programu yetu ya Mombasa Yang. Naam, mtazamaji, tukiendelea na